alafu ndio tukuja nyumbani. Bandu befunyula mulembe. Mulembe swa. Nyinyi mnajua kwa nini ule mzee wa vitendawili hakuenda prayer breakfast? Aliambiwa ule pastor ambaye anakuja ni pastor wa kanisa ya Pende. Kama wewe ni mtu akwenda kwa uganga, atakamatwa na Roho Mtakatifu, mzee akaogopa hakuenda hiyo prayer breakfast. Na mimi nashukuru Rais Uhuru Kenyatta. Leo amenyenyekea kwa miguu ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna dhambi moja alisahau kuambia Mungu amsamehe. Dhambi ya kupandisha sukari ya bei ya sukari, dhambi ya kupandisha bei ya maziwa, dhambi ya kupandisha bei ya pikipiki, na dhambi ya maaskari kuenda kuwakamata wamama wa soko ati wajalipa pesa ya soko. Hiyo ndiyo dhambi ambayo Rais Uhuru Kenyatta alisahau kuomba msamaha. Na mimi nikuwa kijana Mruya, naomba ile msamaha kwa niaba yake. Jambo ya pili, watu ya Busia, hii serikali ya Kenya Kwanza ikifika tarehe 9 mkishapigia Rais Uhuru William Ruto kuwa rais wa nchi ya Kenya, bei ya maisha, bei ya bidhaa itarudi chini. Hakuna Waruya kwenda kununua bidhaa Uganda. Waganda ndio watakuwa nakuja kununua bei wa kununua vitu hapo, kwa sababu bei itakuwa imeteremshwa chini. Nyinyi tumeelewana? Mnataka yule mzee wa vitendawili aweke kwa wili baromeka Bondo? Aende Bondo, asiende Bondo? Wale wa kusema aende Bondo nione kwa mkono, aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo. Yangu ya mwisho, unajua Weta na huyu Msalia na William Ruto, si unaenda kuunda serikali? Serikali ya Kenya Kwanza. Na simemwambiwa tutakuwa na 30% kwa serikali. Mimi naomba Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Madividi, tukishachukua serikali mara moja, unajua tumekuwa na hawa maafisa wetu wa polisi ambao wengine wametafuta na wadosi, wajui kufanya kazi vizuri. Mimi nataka tukishachukua serikali tufanye police recruitment, na lori ikuja hapa Funyua ichukue vijana hawa waende wafanye kazi kwa serikali, waweke wapende na Nairobi kule. Hiyo ndio tunataka. Na hiyo sira basi, watu ya Buzu, watu ya Funyua, Bwana Yesu wasifiwe, Bwana Yesu wasifiwe. Ile sira basi ambayo polisi wamekuwa wakitumia, wanajeshi wamekuwa wakitumia, hadi sijui ukuwe na meno unashinda unaenda kula nyama, unaenda kufanya kazi ya kukamata wahalifu. Mpaka huko kwangu Mheshimiwa Weta, nimeona polisi mwingine wanaambia vijana watoe suruali, alafu wanashika maembe huku chini. Mimi nashindwa, ni maembe inaenda kushika wahalifu ama ni akili inaenda kushika wahalifu? Hiyo sio basi, tuiondee, ndio jeshi letu la Kenya ikuwe inafanya kazi ya kwenda mbele, si ndio? Mtapigia William Ruto kura, akuwe serikali wa akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Mtapigia huyu Sakwe Bunyasi akuwe gavana ya hapa Busia? Niona watu wa Kenya Kwanza kwa mkono, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mungu awabariki sana. Haya sasa, sorry. Haya sasa, nataka tupeane nafasi Mheshimiwa Sakwa Bunyasi atuongeleshe, alafu ndio tukuje kwa wale wa Funyula.